Bwato, hiyo ndio hatima ya vijana wajinga na wapumbavu kama wewe. Nilikukanya lakini haukutaka kusikia. Sasa unaenda kwa kitoweo cha nyamapori. Fisi na mbwa mwitu watasherehekea nyama yako siku ya leo, na mimi ndiye nitakaifaidi usichana wa Kinoge. Bwato, huruma unataka wewe, mimi sina. Damu yako leo itamwagika na itakuwa kama kafara ya ndoa yangu mimi na Kinoge. Wasalimie walitangulia. Bwato, msalimie baba yako, mwambie kijana katili Fogo amekusogeza naye karibu tena. Utalipa Kidawa, utalipa katika hili. Pole sana Soro. Kuna fali na machungu sana kwa kumpoteza dada yako kipenzi. Dada yako hii ndio hatima yake. Yeye katangulia na sisi tutapata. Pole sana. Lakini muda huu unasubiri kwa chifu. Nasemaje? Chifu anakuhitaji. Hivi ni watu wa dizaini gani? Nimefanya dada yangu hata siku mbili hazijapita. Unakuja kuniambia vitu gani? So, hii ni amri ya chifu. Unapaswa kutii. Mimi sitoki hapa. Unajua anachokuitia Soro. Haijalishi. Ila mimi sitoi mgani. Soro, watakiwa utii wito. Nimesema sitoki hapa. Himaya ya Ndago. Mpora Ziza. Mpora Ziza. Kuna makosa yametokea. Kuna kijana amemuoa msichana ikiwa hana usichana wake, na wakati anajua kabisa kufanya hivyo ni makosa kiambira na desturi zetu za himaya ya Ndago. Kwa hili sasa lilofanyika ni makosa baya zaidi. Hakuja kusema mwenyewe mpaka nimekuja kuambiwa na mtu mwingine. Sasa haya ni makosa, haturuhusu. Kwa hili lililofanywa,
Kawaida himaya yetu lazima tutoe adhabu, na leo nimewaita hapa kwa sababu ya kutoa adhabu hiyo. Wewe kijana, utachapa bakora 10, kisha kesho utaenda kunyongwa. Yes. Wewe msichana, wewe hutochapa bakora, wewe utanyongwa. Tafadhali chifu, yuko chini ya miguu yako. Binti yangu bado mdogo sana, hastahili hiyo adhabu. Naomba kwa heshima yako, makosa yake yote niadhibiwe mimi, chifu wangu. Nakuomba. Inatosha. Ni mfano kwa wengine. Atakayefanya makosa haya atakutana na adhabu hii. Hiyo sheria ya himaya yetu ya Ndago. Limba, naona moyo wako hauna furaha na unakosa amani kwa sababu ya utawala mbovu wa chifu wetu. Na kuona ni kweli kabisa unaozungumza. Moyo wangu hauna amani na furaha kabisa kabisa, kwa kuwa nimekosa nguvu ya kutosha, nimekosa ushirikiano wa kutosha. Moyo wangu hauna amani kabisa na furaha. Limba, naomba nikukumbushe kitu kidogo. Unakumbuka kipindi kile mkeo mjamzito? Mimba yake ilitolewa kafara na chifu. Mtoto wako aliuawa akiwa tumboni kwa mama yake. Watawa, naona mmejisahau sana, na ndio maana ukame unatukuta katika himaya yetu. Hii hali inakuja kwa sababu tumeacha kufanya mambo yetu ya mila na desturi, na kafara la awamu hii linataka kitoto ambacho hakijaona uso wa dunia. Ina maana hapa anatakiwa mwanamke mjamzito. Ndio maana yake. Mjamzito mimi nafikiri yupo. Bila shaka ni mke wa Limba. Chifu, samahani sana chifu, na hata sijamuona uso wake ulivyo. Na kuomba uniachie mwanangu, utumie njia yote, lakini sio kwa mwanangu. Na kuomba chifu wangu, na kuomba sana. Chifu, kuna njia nyingine ipo. Tukiachana na hii, naomba tufanye kama tulivyokuwa tunafanya awali. Tutoe msichana ambaye hajatolewa usichana wake. Damu yake ndo tuliyokuwa tunaitumia. Lakini sio hicho tunachoenda kukifanya chifu. Tunamuonea Limba. Tunamuonea Limba. Hapana. Hakuna njia nyingine zaidi ya hiyo. Chifu, kuna wasichana wengi sana kwenye himaya yako ya Ndago. Tunaweza tukafanya hivyo. Yule ni mwanangu. Nisaidieni. Mwanangu nampenda sana jamani. Chifu, naombeni mnachie mwanangu jamani, naombeni msichukue damu yangu. Naomba mnisaidie, mniachie mwanangu. Mwanangu nampenda jamani, mwanangu jamani. Mwanangu.
Sasa mimi nahitaji kufanya mapinduzi ndani ya himaya ya Ndago. Nataka tupate mtawala mpya, chifu mpya Limba. Sawa, kama hivyo ndivyo, mimi nitashukuru sana kwa kuwa utakuwa umenipa nguvu ya kutosha na ushirikiano. Sijali, niko pamoja na wewe. Nguvu unaitaka utaipata. Sawa, nitakuwa nakupa ratiba nini nafanya. Limba, nashukuru sana. Muona? Wewe ni mjuzi wa mambo, tena ni mtabiri, lakini nashangaa unataka kulifanya hili. Unataka kumsaliti chifu? Nondo, ina maana mimi ni msaliti? Sana. Wewe unataka kumsaliti chifu na kuiangusha himaya hii ya Ndago. Kwa nini unafanya hivyo? Nondo. Ndio mie. Acha nikupe nondo ambazo wewe uzijui. Wanaimaya wote wa Ndago machozi yao yanatiririka kila kukicha, hata nyuso zao zinakosa nuru kwa mnayoyafanya. Acha nikwambie Nondo, huyo chifu wako unayemsujudia kila kukicha, utawala wake naenda kuuangusha muda si mrefu. Weka akilini Nondo. Huwezi muona tena, huwezi kabisa. Labda mimi nisiwepo katika himaya hii ya Ndago. Mimi Nondo unanijua, huwezi asila. Sawa, vizuri. Unajiita Nondo eh? Muona niko hapa, mtetezi wa wanaimaya wote wa Ndago. Tutaona Nondo. Labda mimi sio muona, nipo hapa. Nondo. Ona. Mimi nahisi kuna usaliti unataka kutokea kwenye himaya ya Ndago. Wewe ukiwa kama mtabiri, nishindwa kuliona jambo hili. Mtukufu chifu wa himaya ya Ndago, ni kweli jambo hilo nimeliona. Tena ni jambo kubwa na baya linataka kutokea ndani ya himaya yetu. Asa kwako chifu. Wewe ulijua kuna jambo hili linataka kutokea. Ukiwa kama mtabiri, kwa nini usiniambie mapema? Chifu, jambo hili sikuliona muda mrefu, ila jambo hili nimeliona hivi karibuni chifu. Nilikaa kimya nikitafakari ili kuweza kupata majibu, lakini bado sijayapata. Chifu. Someday
Nimekutana na Muona. Muona? Yeah. Baada ya kumweleza kuwa mimi ninaishi kama kuna jambo nataka kulitokea, tena jambo baya, yeye ndio akanieleza kwamba jambo hilo kweli lipo na inataka kukutokea. Lakini baada ya kumweleza mimi, hakunieleza mapema. Sasa nimekuja hapa kwako, nataka uniambie ni jambo gani, nini kinataka kunitokea mimi. Huyo sio mtu mzuri kwa sasa. Ni mtu mbaya kabisa. Na mpango wake anataka kuiangamiza hii himaya. Anataka kutokomeze kabisa. Ona. Chief, hili jambo si la kulifumbia macho. Abadan hasila. Lazima